Halo, ambali ya nyumbani, mko salama? Uko kumenyesha? Hakujanyesha hata huko, hakujanyesha, lakini ile njoto iko huku ni ya mvua. Sasa nilikuwa nataka nikuambie hivi, mama Sifuli amekuja nyumbani, nilikuwa nataka umtunie maembe, pia naweza mwekea mahindi, na kama uko na makaa pia mwekea niletee. Mwekea zozote aniletee. Ndashukuru sana. Alafu nikuulize, ile rasio ya mama Mwende iko lini? Kuna raisi lini? Watu wengi wametoa pesa, hawajatoa. Hata mimi sitoi, niliona amenitumia message eti nimtumie ka kitu, na hata ile yangu akuguya. Mimi simtolei ka kitu, hakuna kitu nitatoa, simtolei. Ajipange. Atu atajifunza kukaa na watu. Alafu ile mazishi ya yule mtu alikupa huko iko lini? Iko Jumamosi? Sawa, wacha nione kama nitakuya. Juu nimesikana, wacha nione kama nitapewa kazi luhusa nikuye. Alafu nini, si zile ng'ombe zangu ziko salama? Nitume pesa ya ndawa. Sawa, nitatuma pesa ya ndawa basi. Sawa, na usisahau kutuma mama Sibuela nilete hizo vitu. Sawa sawa. Asante, asante. Tafadhali subscribe.